ko tulete okero sagara lebe wejata ya diketo na mironi nironeka wejata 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 ya mesia wejata wana ikedika nionevo mironi noegetana yuge dire wakora wejata Wachana na mambo ya TV. Wakati news inapita kila saa inapita pita watu wasee hawataki kuona kitu inawastua. Onyi katalika. Ah, si kwa mbaya nimekucha na amani saa hivi acha tusime hii kitu. Acha tusime. Usitake kuona kila saa wakati uko aito hivi unaona tu. Guarana imefika wapi, imeua wangapi, Kenya tuko wangapi, Rwanda tuko wangapi? Garisa wako wangapi, Kisii tumekufa ngapi? Wacha tulia tu. Hata kwenye ngaria ukangaria hata itafika hata itaua hata mmoja. Wewe ungemenya na ke. Na datona kunywa kachu. Ah usitaki kila saa unakaa. TV ni wala kehea no horo. Usikule chakula kama uja. Coronavirus. Kai unake nuri. No ule ule to gora no wako. Unamuita koja. Unamuita coronavirus kana unamuita. Ah hii ni sanitary. Koja koja Martini kuonyeshe. Koja baka nikufundishe vile wanafanya. Unajua niliona Moiru anagusa gusa chuchu. Hii si mchezo. Koja, koja karatiga mate karatiga. Pole pole unasugua, unasugua, unasugua. Inaingizwa kwa mikono hivi. Unaingiza hii mikono nyingine. Hapa katikati mali jamsi wanakamata. Jamsi pade nyingine, kidole kubwa tena. Hivo, hivo baka unasikia mkono inaenda ka. Jamsi inakuba. Lakini si ati haraka haraka hivi unaenda. Hiyo itakumaliza. Eno ni dawa leo. Niwe roho hapa. Ndio kukua nini tutuliletewa hii ya kubucha nini. Sasa umekuwa hata nakutafutia yako ukae nayo tu hapo. Onakuni mara na konie gonya moyo la mitaa. Sasa ukiwa hivyo hata ukule chakula yote. Lakini hata madhe ukienda kwa choo pia fanya hiyo mara nyingine. Ukienda chikoni fanya hivyo. Ukitoka nje. Ukisalimia Moiru sababu naye Moiru ni wakushika takataka huko kwa keti. Korogona guys. Colonize, colonize. Kira wakati. Moiru akweru akweru aiko gitira wa weka ka undu gethamba. Si ya uso madhe atakuwa mweupe na ni ya mkono peke yake. Atapoko magitwaraga kidia. Unacho unaweza fanya hivyo nipate umekunywa? Eh? Usikunywe hii kitu. Ni dawa. Tuwacha tupikia kina Joseph atichuchua magonjwa imeua watu kisi. Tuwacha kanyanya haya makinyite todo lele. Mina tasitaki kupigia mudosi. Mutu nataka kupigia ni ya kina Joseph ati. Tusikia ma wamepata nini coronavirus. Tika nyanyo kuhura gira. Halo. Ebu ya mole. Nange abu ya ande. Enga yole. Ulifanya nini Kisimu ni town nilikwambia Joseph atitulia kwa nyumba. Lakini mami ndono kokoko leka. Kwa nini unanisumbua roho? Kaa kwa nyumba ni kubaya. Aye mukaka ngai yale. Kwa shamba. Peke yake. Eh bora tu akitoka kwa shamba mwambie coronavirus. Mlimaliza ile coronavirus nilitumana nyumbani. Eh. Ukimaliza tu enda kwa chibu hapo chini unaenda saa 7 unaenda mchana utapaka tu hapo unaenda mara mingi kwa chibu atakuvisaidia naye. Ni mingi huko nyumbani alafu nitatuma na nyingine. Aya nawapenda. Amutakufa. Hakuna mtu atakufa makoli wacha ni amo hakuna mtu atakufa sote tunaomba. Alafu unaona ile gunia yangu ya biasi ukate shingo kata mikono
muvae mukienda kwa mlima muombe wakati huu ni kuomba tu ni kuomba tu kuomba kuomba unaonya sai atosesemie na tukubuke aya yaboke no ari kiana ciana ciaku mko na wapi wa kwa nake atia ndukihurire nya kai nyanya wacha kuja wata mori hada makinyete matika gutungana nayo haha ajira hata ndio hawa hata naona hata wamefuka na watoto ndio wana niona muona eh wanakucha tu riu ri wetindo gitunegerera ni tiri ni tiri ekoguo I okoro ni uraturwo muno ni gatiri kau ri nduthiwire muthuri guo arute tiri ucio agicoke uyo amakirute tiri wao ri mugicenjani ugicoke tiri ugicoke tiri ni amenya we uti ndu wona munene I agithi onake kwa akienje tiri agioka agitire tiri ni akionorio uyo wake thika ni mumuo ni ri muthio uyo ri akiyoite akiru agite mwana uyo ngi magicokanie tiri ugicoke tiri ni ithabu ri gikihura ni uguo ri thire tiga kumakagio ni maundu mangita mau ninge kakariuka karariuka rio matingira kimuthikire na kou marandeheire hau aki reke kiibage kome uhoro tiga kumwagagia nawe utikirwo na kine ni ti makau makagia muno ugacenjia ikoguo I undokirie ndeto mukoigo ni tuthie nawe no na nari tukaku na ndeto re fundi ucio ni kiareka ta makau ga waku ndio coka guka ni inegene inegene kia fa riu menyage toni yaku ri hano giuka ukisikia tu uko na choto hivi useme ukipichwa hospitali Hata ndio wamekuja. Ai Isaac babangu tatike. Simama hapo. Si kwa ubaya nimekumisi sana lakini kwanza sanitary towers. Kai. Tashika ni kuongezea tadi. Hai tu sanitary towers. Si ndio hiyo. Itakuwa sanitizer. Si yote majina yote bora ingiene. Songeni kidogo sababu hata sijui mumegusana na wapi na mumetoka wapi. Musugue mukaribie nyumbani. Na mimi ni wacha nipite saa hii tutaki tutaongea nikiwa chikoni. Ya bakene wa Kenya. Ya hivyo ndio tunafanya. Naona ni amenya wera. Hii yote nachua. Hata na beti hiyo. Yote hata kija soni kina link yote iko mingi. Tulinunua 5 liters tumeweka kwa store sinachua vile tuko na mingi. Hata nataka kuchota ni kwa hiyo watu ya nyumbani. Nidona ni ulalala mambo. Niko sawa daktari mko naye wabure. Eh ona kutuka ni ndikire ona yako wale. Uya mami. Kuhana hati ya nona ndo tukeige distance. Aha ni madho midhio ndeto eno riu. Muka mochi matigoke gutukana na ndo. Na makore kwa magedho midhio wega fiyo gutiri ndoge marutete. Isi ndeto nisi kira ndo iyo. Kuhana hati ya. Tuti na uru. Ndona nwa heo kanya monyua nyue. Iyo hidi dakolo daka nino. Iyo. Tuti uru uko kwa gerete. No nyumona iyo uru no nezege tonu mwakinya. Neguo. Niko makaka moti wakini tiru nino mwino. Iyo kimenya hirari ya. Hirari ya. Ogo teka hirari ya. Neroni yoyo hirari ya liya kurutani. Neto wa rama veno. Ehe. Mwati itani hati ya dake. Niyo korogeto. Digia we kiri yoka woka mwe no ni tiu ni demu menyete di koi siyo dai karare tiu ni demu menyete oyo muro megur ni muro di ni da muona no muro adoma mure yaga do ito buda ni yiri dona ni mwe kete we yaka wasa demu siyo kiri yaga do koni dona mwe na sanitizer koni mwe kira kuwa mwe wate da be kamu Nai sutra edo kuti puza ruwe mwe kamu no na ado mono marero maikare muci no tha ici tondu ihinda ri gutirira akia mukui andu no mutiga tuwe mundu ata sanitizete ate ogete moko ni sawa sawa eh na ni wega muno tondu na ni muraruta wira moko okay ni mwake yu kana ni murona ate andu ucio no mwega tondu kuma twanjiriria gu sanitize andu no marethamba moko wakuwa mundu wacukia wacoka stage ugoka ugethamba moko ni undu wa gukip hygiene ikorwo I sawa koguo ni turacokia ngatho na tukauga ona undu uthiĩ na mbere tuga atĩ uhoro wa mũrimũ wathira ni tũrona andũ ni matherete hygiene I sawa ĩnĩ ĩguo neguo distance gwĩciria nĩ tũigĩte tondũ ũngĩkĩona ũrĩa tũikarĩte haha ũcio nake ena hau thutha tukuaga mundu wa mbere oka muthia gathi uguo oka hora oka hora aye sha sawa sawa ah thank you okay sawa eh
Mwathi o ri mwagire miditam ni ngichoka imici uyu ni atwikire andu andu nduri nake kinyamba kahinda kwira tiriri uu ino ni ho mwaka woi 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 dutike eri tuhita mami ni aguthoma uguo mahinda maria maingia korwa githoma na maria mangi mahe mahinda maguthaka Arathaka kuna ni ikare nyumba no athakire ci cia TV ona ni aikie mivira kuri iguru guo maheage dai kamero mivira yana ko aturehere corona ehi gori mwana kuri thikima uri ehi ni gode ba ka kihano guo ka kamuthuri ga ku wega kai de ketige kumuhutia ne gori ga ni emo tigiero ni tose ne taisi no ni mudo ya dikere maundu make ya buke ajira wa ko guo we ko guo na ngi kuhutia ri kiara kenene one Ni aconi. Mami, nanti kau dia kau ide tu nanti aku akan surprise. Hei, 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 Ni vile saki vituko hapa ningeoja hii hapo acha tukikata mlieke yangu kwa sahani siwezangi kula na watu pamoja
aya so a kinyare ni tukumbeni ora to gweka ati to mwire surprise no igwanya boke Madam. Surprise. Tu ane kani ya kwenye eni. Wewe bara uroge uroga ni yuko ina duda. Mami shosho alaita mata. Ndani ya nene ni yaki yoke. Mau kare ya? Ni yoke tani yoke tani. Ni kujira. Ni kujira. Aya sawa sawa. Una yato ra au lumangere na? Una turuga miyo guito. Tere iri kuanza. Mweka na ado. Niki. Todo mudo eno kana. Eko wangu dira matato. Hey. Oh hari apa dah mata bawa ini start? Ibu yang tuhan aku udah ramat jatuh. Tuhan aku udah ramat jatuh itu. Ino ni seria. Wei dah bemo ustaz ustaz smoko, ustaz nasi smoko macam ni. Eh tiga, eh mungkin ni kiri. Tiga ni itu. Nanti rika, eh ni pasal ni student ini nyuaru. No no nak garin itu tidak ada biaya cash. Ura ada hana adimu. Kudu gua deh biar ni siapa baca muri mumono. Kau kau nanyu, unau yang mugi yo kono kono sister, roga mahari gunak. Oke, huti ni ada. Dia nak gloves ini, huh? Dia orang tu, dia tu. Eh, ni tu uniform ini. Kamu tanya dalam video tu kuru nyuwe. Dia orang ke gol dia uniform mui ha. Ah, botol ni orang uniform. Uniform mui. Kita tera hari dia kenyang kali kaki kira iya. Kau ni kau orang dah kau niat. Ah, jadi kita mau niat dalam uniform ni. Mau iru endra, dia kau menyet, mau iru, dia kau gomet, mau no. Wewe tuwe niwe mauduma ya mwode makoro Mwurimu, aa, thawa meta fiyo jolibu Wewe tuwele symptoms, shia kona eno tuwele Symptoms? Symptoms? Tuwele za ishito doewe tuwele kila uge kila mask Luga mavu, symptoms? Mami, kwa mwurimu, nikarai paya, nikarai paya Ewa, kaka tukore Lagi kona Lagi kona kukite, paya Med, alia Sini saya kau mungkin ni, kau mikir lah. Kau mikir lah. Simptom sini dulu lagi kau. Dari ini, itu apa? Dari ini siapa corona tu? Dari itu anda menyentuh mana tu? Itu ada isi. Ni goria ni, goiro eh, itu dia, orang nak goiro tu orang mujuaji atau itu tu orang umirat tu kenyi, no, ah moria kioria. Ni orang dia moho tu tu abe tu dia turia, ni apa ke aku? Ah, na muda abe wega, arafu goi si mudi murute, mesti kehado si huru gini arafu ni mudi piu, muri muri orang ina do ige mono. Wewe wewe tu akimenyi na ni juwe gutirikedo. Ah, juwe maodo maige. Kuche ngoko kokire. Surprise! Sakura kuzaliana. Thank you. Happy birthday, dear Sony. Apa tu kau nak usicoke na sanitasi? Ada na. Usicoke? Ada nak kira? Usini aku she? Ini siapa? Eh, tapi usicoke? Mami semua pihon di doktor ini tu awak nak tangkap satu tu sanitasi. Bukan doktor he, okay doktor esok. Ya kurang tak yoke kita. Bisa, tapi mesti semai ya. Bisa ayu mefanyi wa unta safanya tamara isiri ni kuasiku. Anak kau aje. Tiga komunita we na we. So, katen ibu saya matu dah kurang sangat. Ika bagi dia ke tindih. Oh, weh.
Distance, distance, please. Oh, to simame bato. Niki. Did ati ni hapa, mwiti za kena happy birthday. Atato kujita kilo niko ne nyame. Sisi wana kwaya. Atato kiko inalo. Mamiyo tunaibaga nyariba. Aisuni atoto ogolie, atoto ogolie. Nalikioka kujuli, waka kujuli haya uniformu, wea newe kaji. Ando kesio noka, watu ikile kaji ujo yi haro haya uniformu. Nye. Ah, we. Ngokole ni juwe kore ya kwenye, tiyele uniformu yiko. Na kesio ni lakitho kukiyake, simtom sini edo. Wewe mwari mwari kata kwa manyaneke. Ni guri yeti cha moga ni, wano zikaroraina, usho dagehe ni. Usho akio edo. Ticha moga ni wano zikaroraina hudithi ya kitho. Oh, ruah kerang ya ke Amerika. Hei, kau nyita. Di kuliah kau takoina. Kata keki siyo ugali. Kata keki siyo ugali. Kata keki siyo ugali. Hini krimu siyo koroge. Si corona ni korogeti na bebe. Siyo korogeti ni korogeti. Ewe jata ya diketo na miruni neoneka we jata. Nejata, ya mesi ya nejata. Mwana ike vika nionevo, meroni noegetana. Yuge bide wakora nejata. Nisukwe vya kiaria nyinaga, tweke koko. Aliganele, tolone wa mothulete. Meroni yo jata ya keki mulika jela baby ya kiohoro. Nionevo meroni noegetana yunge bide wakora dejata. Gai wiki gere. Na huko tukire na nyumba nene angigeikara wiki ginya unakora ni nyumba ya watchman. Ato ate dada ikare kwa watchman. Ni ukafa ikare na adu atoi. He ni. Ni hule reke gwe. Ato kwati. Sonde. Dad timuru aru wena. Ti ate ni murwaru. Waigwa quarantine ri ni mundu utari uramenyeka kana ni murwaru. Athi eyeherie ige ka keheri. Na riu ni kuru. Okay, kinya ya poti yoguo.
ne? Utiri udoke. Ruhu ona dothe, doshio the marari nake ni maiki oku. Kabisa. Do drama onari, after 2 weeks. Neto, tulihaha rothari ini. Ana mutigato mede ke todo nyaboke daigwa ati akugaga ati andu matarure makiria ri makunia mekire mahoe ndo na ithi ni tuhoe todo ni maigura kurathi mundu athie quarantine me urorwo umenyeke kana wina ki kana wina guo so ri withie tu tunyitithanetie twaro guo kaundu koru gatikahane gatikahanike na ni ruihoya ri akira muna ti mundu njirite nyoni jiguire riu no menya ni ndema mwanyu no nginya ndiyumie ne mutumia ne kwiyumia na gwitikira maundu mothe digitinda ngira riu mundu ta iso digitinda ngira nyamboke tondu na nyamboke nake wa mwira ni ha ha ndura ki mumenya so riu ri muikare muhoete tondu uguo no guo kuri turaritie na ndu agisai no umenye maundu maya mahanikaga ni undu wa andu aria matiraga kanitha tariki oh okay gomatomete gomatomete sub chief na thigari igire he cira haha turacirete he mudora urokite agadiko mugunda uratuika tigwake leu guthiete gomatomete mathima karore kano adikorio tondu no cira wa gituika ni guthikorio no nginya thikorio magikiroraga kana gucanio no irathie na mbere tondu ni kuringana na itua riria ndiratuite ni turonete no nginya thikorio ni turarora wega biũ munene moka ni ngũkũhe riboti ũhoro wa mũrimũ nĩ tũraigua no no tũramenyerera mũno na nĩ twakĩhoya Ngai kuma tũthiĩ cukuru gĩkindokaga kanitha mama rĩu kanitha na ndarĩ tarĩu mamithi ndĩrauga tũhoe niĩ nĩ njũe wendawe nĩkĩ wamenyera ũrĩa ũngĩ nawe coningai wanjirie kũnyua ndubia Ashama, no rikidokaga kanitha na nikio riu dad araikio kuu tondu wa mundu uri utagori. Okay, ari angiothe maikitio kuu ri ni ciana ciao itahoyaga. Tariki. Tiko njiguithia nginya riria dada go. Ndiro na symptoms. Nona ndiendaga uhoro wa nyona ndame. Ndagwikira bandite we. Sonny, na tondu kanua ni uri kanene ri. Tigana na ima. Mwire rikia hoye nginya dadi oke. Mam. Ona ni murada kari na ni birthday yakwa. Ndari ngatho uyu. Na we mwikira birthday ne ne uri atwari ya keki haha. Atuketie so nyina wa kanji. Coco guo. Coco no ro nake ni uraigwa arenda ndimuinire two vas hau. O coco uyu. Eni. No coco uyu agikoragwo sawa. No, ni so le oke sister yake. Sister ni ako hit. Eh? Ona nyine wega ati ni no ako hit. Ni no ni rona. Riu nie ni guthaka oguo. Na leni iyo. Na lazima ni ingie iyo leni yangu. Wege ti no chesa chini. Aya si mabaga. Kana ni dia leni. Acha niende huko juu dina mashugri ko. Wina mashugri hana. Ma projo tu. Aya safi. Aya. Yes. Wewe ndakuruka me hau nduka ingira. Niki muiru ranjikia. Eh nduku utari ugithirikari uri yugite. Ngiyo kwa iruge gutire gucera obyo obyo ri wagira kiungi. Muiru ri wona hagi ndora. Acha roga mia keria na ko corona. Toka kwaza guthambie. Guthambie ki? Gutire kuingira utari utathambiti. Riu nie ngurie nie na thirikari na murimu ri irokanira. Eh ungimenya ta mundu na murimu na mundu utari. Leo muiro neke. Ehe. Takihetu ke deke hetu kenyi. Uthiko wa hatira ingiro ina kwaza nuranjikiria mataruga mahau thutha hanini.
Rĩu mũiru ranyingata nĩkĩ? No akwĩra ndĩ mũrwaru niĩ. Ndikũingata buata sheria. Thirikari ĩraugire gũtirĩ gũtembea atĩ rĩu twoyetwo ũmwe ũgĩcagi woka gũkũ. Woka gwĩka atĩa? Rĩu ndoka gwaku. Ati tigote ayikondo na kindu kia maana goka gwika ri duikare muci okuru kuseraga gwaku ri dunyingate no to ti gwaku doka ri dungiririe kanua ti ati gukiririe kanua inyi ni nyumu tru ogiruta muri mugicagi uke ni wasabaza kana ume muri muna guguku utware gicagi ni wasabaza choya ti awewe na kawewe na gukinya niwe urahetha isturano ri akire gwa ru dai kwira wikaria mucene gwaku mamwe na Mr. Gashao wapi siyo ito ya sosianile. O kodine tawa hindi? Eee. Nide muhuri hili omozi damwe lao na kia hoere dad. Na ere yuvi achio agi. Eta kwa baba gift. Yare kogo na nile jare tiena elda wakwa. Elda Grace. Eee. Matuza teriwito edo ke muwe. Eee, ndo muwe. Eee, revere di mozori. Oh, the name moy ati kajini aratwariru ni aragire quarantine na marari tuhoera na maudu mothe ni megona kanitha othe gutire mundu iteritwa na chairman ni ndiramwiririe atangathe kuria gwakiria nitagwa atia eno committee ni yao yatongoria chairman wa kanitha kigomo ari ukai uka ucoke kuria woka kwanza nduhurite thimu nduhurite thimu eh ndimakiwe ni ndiroka itanakirwo ni moe matio e we ni ngui gathogotha gathukia riu ri thena waku ni uri ku haha eh icio ni ki guthambie ucoke o wa kwira nyuma na giko ti ndi ko wi na giko ino ire to sanitizer ya guthambia uwe thamba wega ukoya 10 minutes githamba uguo riu ka ni sanitizer ri ka ni hangire taiga ri ni ri ndurathambia riu ri he undu ki urenda eh ha ndoraingira go sanitize oh de sanitize he undunge iyo go iko guoi mare kiri urare he kwanza kure he ndu eh akio kure heke muiru nikio takauma na nikwenda mbesa no tendete bia riu ri kihorere oh urenda nguigie kindu na de sanitize yeah of course aya ni sawa ni ne guifagite uraso dia ke todo komaga nawe we eh kahora Hei, kedo kege? Hei, ni uwe seka nyamu. Hei, terera. Nada si gana? Doa, kana rehema giri kekiri uguo. Kana wiki atire iri, hadone gere kasi iri. Tujikiri ya dhimu ini, dhimu ini. Oh, nakeko itiri ya dhimu ini? Hei. Ngwikiria thimu ine Ndoki apa kuruta bia o twira we kagati badai Horera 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 Sao ndoki kwadaga Dia de fagete ni de mojeshi mafia Kegwira muiru Ni wanya noguo ri natumia ngai ata we tumia ngai yako vizuri Big twice and big big. Eh, nani kwa kile ulete ya hana kaya mkwa kwa kanta kwa kuta nuki yetuwa ni ngobe. Wana di kwa daga abia kwa daga nyone kano ume. Oge hoya ati ya githa kami, mudu ite liyo naki. Kake do wewe ke gwere we, hey, nogu kufagira. Uki mwaga ugari, na mwaga kitoeo. Yoko itekia. Tawa, asio meko hoya, no asio. Tuma agendi na kirea, na kos. Mai. Dieda kuhulia terere. Niki kira tumako dha kutha murakono na hatikiria mudoke kwa kuhigurea. Ndiri kwaria to kwaragia ndo ningi no amenya thiku ici dawa ya murimo ria we ni mundu guikara gwake ni takire kwene pasa izo namba soni kwega aha eko dad je eko dad ya to dwe guku
Nuraja ukeri ya tiawe. Dini ni dia kuri ya kuri ya kaida deu kwa fati wokola woko. Hei, ya tuwe ya mwena angano. Mbezi ya, kagedo. Eko kaji. Haya. Ati eko kaji. Tuwa dudumeni ya kakole ya li. Emu aji doi rati ya taki ipakira ya tuwa musikuri ya kita ya kudikago. Hei. Neguwa, nifatiwe weko dukole kwa gire ile. Ugota gire ile. Weko dukole kwa gire ile. Kahide karega ta gire ile. Modu walero dawa nego ikara. Mugu ikari ya modu aikari ya mwese nego wake. Neke wagira woko kagedo. Eke jiwe murimu hali okinye. Kaka ide wile murimu uyu. Noka modu. Kakuma na kuhu. Kwa ile matube maruhu. Na matube manyo kakakiruga mikoro. Na kakere ya jiwa kandiki nila madhamana. Kagira kuhu. Kaka. Edo ni maga tuni yo. Matube maruhu. Ide ule dena wako wako kweha. Dodori ya kiuli ya kemwe. Simple and simple. Eko kaji. Dare kuo kwe datia. Todo okay. Udare kuo. Ala kwirite guku. Aya. Ugo futite ti nginya mwari guo kunjaragiria uri akwira. Ni ndirenda mundu urari uhoro wa nda. Ndoko ndu ikuri ari ni kuga ndukoretwa kimuhoera. Ko guo thie kuria u. Riu ri tige kanitha kwa kwanja hoyagire thoguo. Ithwe ni tuigite na nituramuhoera. Aya guku ri nikuo amutigiririe ria muico. Agikoragwo gwake, agikoragwo gwake. Ni ndurahuririe thimu ndora njuria riria aroka na ndirakwira DOA. No we nyakiega ri agitu atiriri nie kaji thikiriria no tie kuhana turatha ka hakiri cia kwa tari ndamora igirira cia kuria hapa kure reke nguire kaji twaria nake ranjirire gukorwo kuo no kaga muthenya wa kana no tondu muthi ni juma ri eko hehe kaji ri kimurore muhuko wakwa haya ni urahana to kwariria uguo we Kajine moro wa maito, and I have the right kuria moro wa maito kuria ri ndagakora moko ini ma memenyi toni arajiraga ni aranyuka na we ndakwira o ndi gutheca dawa ya kill me slowly okuo kuo kamara kamora okay siria ndi gutheca I ukore ni utwarirwo ni corona eh ni guo yo ni eh kai mwara wa ni ciara guo ri guku Yo ni kagendo na ile kirele yake. Siri asa kagendo akiingia hapa kirele kirele. Kulia no mwitete rimu ramwitia. Sasa nani ameita kagendo hapa? Yaani kagendo aende atafute kuarana huko asunguke na kuarana na ugonjwa zake aache bwana yake kagema akuje tulete hapa ugonjwa sababu anajua kanchoa yuko. Niki yako ndege ni yeye umire tu. Sasa take ala haha ni edo. Niki kietu manege na hinyo uguo. Ah kinya dojo yo rajita mwiretu. Koguo riu oihuritie Sokoro wanyu wothe guku. Aya ni mamire ta sokora. Yeah. Ai koro ni uranjira nyu methie ndi guku. Uyu ni kiareka guku. Uyu akorereirwo guku ni maundu mako. Ona ni no ihana ta yangorereire. Kogu am koi no we. Tia gututwira mata guku tu. Tirathi kundu. Aiya, aiya. He? Kaigu atari ahoreria ni ndi tu. No, ni urona uyu no. Aiya, ndunyu ni thoko ya kuria kuhorera. Kai wakinyirie mwana wa. Wakinyirie mwana wa kuha we. Aya, kiuria ni atiriri. Neitono eh ne corona nawe uko nduri uka ebu nyonoke na ushoke waku tutikwenda we kau kanwa gukahiuhura kahorere ugatumwaragie na maitho eh ona ndiramutwira ndirona tari muritu riu ri ningi nokerera mwana ungitagere riu ka ni kuritu haka ni ni kuhucuka ri tigana uritu wakwa omugusi no mugusi mimi niwaambie ma ugali tu ndio chakula yangu
na wampiaga mara mingi na wampiaga mara mbili 15 na wampia. Mukisii si lazima umwekee boga uchese kwa sahani. Hii nyama moja peke yake imetagonga hii. Na gongesha harufu peke yake. Oh kidogo. Kukongesha tu inaweza kula ugali na watu saba nyumbani. Ngangana na hali yako. Tamako yuko mwetera sifu. Tere mwale. Oyo dira ke mwetera sifu. Kwe na ihoruli ya corona. Kwe na ihoruli ya... Aye mtuosu kwa ni kakendo amekuja na kuwarana. Hai, kakendo amekuja na kuwarana ama nini munapiga kelele mami. Ananaweka wega ni kuwegitira. Araja hee. Si nimeona vile natema mate hata ndio sababu nimekuja hivi. Vile anatema mate ya mwoko kitabada. Olo ratu wana matamako wani yo hefida. Mimi hata si hatini mimi na jisuia. Ataturushia mate, akurushia, uachia mwingine, uachia soniki, niende nyumbani, niachia tuwa kina Josephati, boma musima wafariki. Yani mujagi tuwa gagawa ni kedo tageke. Uwane tia ginyaki kedo tageke kikorawa ginyaki tira, nikira ajagira geteo. Mami, alikuwa mekuali rice, alikuwa nekuali rice. Kira, kana neko kuali rice, kana neko daya rice. Usiniulize. Mami tafadhali mwambie wache kutemea watu mate wakati usi wakati wa kutemea watu mate mami. Ni wakati wa kufuata maagizo ya daktari. Na mtifuniki na mjui ama huyu mtu ametumwa. Kama kuna mtu atakuja kukua hata si corona itakuwa na hiyo kuari rais. Utauliwa na na. Tiga kuheta kataka isione kuifangite. Hiyo yako ni cheni kali. Tiwe kane je ni kane wa boi. Nehe ode towega kimuruti ukanjie kutondwo kaga wakana na thini wa munie ni maitho mama mina mami ndare hakuhe ndenda kumenya na mami ndenda kumenya ginya mwana wake kuri ari ndai maha na uhoro kimurutio mohoro ma hina hina hi ai muru wa nyumba tari thimu nie ndara joera thimu igu ni wa uka kuri o ri muka ni oyu ni kwari Ona mutige mak mutige kate mutaruta nguo mwemote. Kana mwe gikombe muhure munywe. Chukua tu ni maserikali ndio wanasema tu chukua tu acha kuni. Watch usiipise government ndio wamesema tu nini? Tupake tu. Ungedhi niki. Yepo na chief. Eh. Hakuna maneno nilikuwa naenda kwa tu. Chief weka distance wa wanataka. Uko na sanitizer. Sanitizer. Eh. Siachagi hata niko nayo ndio hii hapa. Oh, niwe hakite. Nikuwa nimechipaka kwa nyumba kidogo, nikajipaka wakati nimesalimia moyo tena. Na todo wadome ya leto maikare mishie wae wate. Nimeenda tu hapa kwa duka kutukua mutukwate na nirudi kwa bomba haraka haraka hata sikai. Kwa sikaa, sahi kumelipika chifu. Ino ni corona, tijige hili ya mura hale ya. Najua kuwarana ni mbaya na ni mbaya, watu wataki mchezo nayo. Wacha niende hapo kwa supermarket nichukue vitu naenda kuchukua mkate, nichukue maziwa. Tunataka kuweka chakula kwa nyumba. Yeah. Sababu wametangaza tukae na chakula mingi. Adole moshi niega. Wako salama, watoto walikuja kutoka shule. Yeah. Kila kitu iko sawa. Sawa sawa. Mtu hata tunakoja nikajona akifika nitakuchulisha tu. Haya. Ukuje umpime joto sababu anatoka nje. Sawa sawa. Atatoka ngapi? Anao karekomba goikarathi ku 14. Au wafungie kwa store? Nigetha oke gote. Au wamipime joto? Oyo siku 14 atabariki. Sawa, sawa, ni kule. Haya tipu acha kunikulika mwana sina. Ni kule huko sina. Na uikale ya duku mbele. Sawa, sawa. Ni watu nyuwani. Haya, sawa. Kubali tu sikata. Hata kama uko na wasimu yako usikata shika ni sababu amewatupia mate. Kila kule huko. Ni domwele si domwele ti yako ihaka. Mimi chipake tu najua vile amenisha. Yako ihaka magurumo kwa tu rwanda. Amechipaka wapi? Wacha hata achipake koko. Kwa koko akitaka kukunywa kunywa mimi kagendoa listu. Ndakora tukajinure we. Na wehere haha twalie ndato cia mucie. Ona ndiwe we wakwe. Ona we no wehere hanini twali to cia. Ulipati umtoto. Ndenda kumenya muru wa maitu eha. Ndirenda kumenya muru wa maitu eha. Muru wa maitu ni muru wa nyukwa. Niwe ndiroria muru wa maitu ni muru wa nyukwa. Tauma we niwe tungihota nai. Anjire kuri ari to moyo kuri ari kwa ri. We tukai ko numa na maitu ko ndari anu mani. Ni tukai ko jinura. Eh. Nyenera kanu. Oka kumuruta ha guikara guikaraga Nairobi muthuri waku enao. Mami kitu nilikuwa naona ukiona tu kagendo atakunyorosha muondoke sababu gonjo yake inaweza kuwa iko kwa makucha akikukwara hivi kama paka utakufa hivi mami na sitaki hata kanjo hata kanjo kwa sababu tu ukiona kama kuna wasimu yake muondoke sika hii akiendelea kukutupia mata unajipaka mami sika tu nakucha na wengine.
ndukanjurie ndeto cia muthuri wakwa tondu ni arathire quarantine ni arona ke arokire na rero athi quarantine e mam we shua ni mwaritie nake tutikiaritie nake niki mam niki murari katari kagendo hahoga kuhanda kuhanda ati angaki Riki, ndirenda kumenya undu umwe. Ki kiu. Kiuria giakwa kimwe no guku, baba wanyue ku. Anjirite na thime gukinya Thursday. Omothe ni Saturday. Ndoka ndari ndakora ndari kuo. Ndiramuhura thimu ndaroya. Riu uria mami irakwireti uguo. Yes. Riu uri kuora time ni ndo. Ah. Aigiru arathire aroka aracukana arathie kuiga keherine. Nigetha menye. Keherine keherine hau. Ate hao keheri ni atia keheri ni ndio eh uri rero niguo kuri tondu ariri how comes ni na kaji ndari arega kunjoera thimu na ndari arega kuya mami nikio raruta haha thauti ta tari bara a ni eti ati ni haro ndi nayo ndirenda clear note ya kumenya muru wa maitu ku kama bana we ugura muigira ugura muigirira ugura muigira nikio ra point mam no lazima ni point sababu ndiramenya ni wewe ndiramenya ni kwari Na ya linki leo, hachua tasimama na ya kama mwanaumi. Linki lazima ni mpesa wali. Nikio rampo iti. Leo ni ketura ni ya liki. Yani ni okado gama. Eni. Ni okado gama. Eni. Pana, nie. Epu jaribu. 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 Jaribu ni pilani wewe. Jaribu. Mam, tiga nak, tiga nak. Mam, tiga lah aku guan ni. Asal tiga lah, tiga tiga nak. Kau ni hormon esian nabe. Oh, naik sendiri aku harap. Kira aku ni jaga fio. Yes. Akan jaga fio. Akan hikah ni ada kan ni. Akan cuma kita. Kini aku yang mau isoni. Ni. Akan cuma kini aku yang mau kita. Kini aku isok kira kira kehaya gomu tu kafuri ni wak ni ni rademu. Demwo yo niye. Mam ni ora. Ni kurenda gutua. Ni ni jigwete ria mukoragwo munyarirete mam guku. Na inyu muthi ni mukumenya mam. Reke thie guo njuke. Ona ndukarie reke thie guo njuke. Ni makumenya nie ndiri kiguku. Ni ati oguo gwika munene harume matari meka. Ndothioke uko. Ni ora raria. Enda ukuje. Gumurifarifo. Omothe tuma no nawe ni kumenya gitiyo giakwa ni wanina. Gitiyo giakwa ni wanina. Enda unipate. Enda unipate. Thie ni ukongora kana ni kungindwara. Ni ni ukomenya ni ndaruga mithirirwo. Ni tukuona ni kungindwara. Oh, kanyanya tukinyaniti haha. No ikarie mwana waku haha thi. Weterere ugu angerekero hi. Utoe nie no ndi murume. Ni kuri kirumi gia tata. Gitinge munyita. No ndi murume nie. Yeah. Oyo. Oyo no ndi muhu. No ndi mukobotire. No ndi mukoborithe igu gu dira cia thina. Oyo mwana waku arega kuona. Neke ni ukaje koguo. Ni ukaje koguo. Na tiwe ndiroria ni ukaje koguo. Handu hathie mu uhaithie gitiyo kwa mwana toyo nanga kuri na mai no. Ndirakwira atiriri. Mam niki uturingire guku ke ithe ndungithire guko moriri iru ndo ciagite tijara baka darota kai riki tamuka nwe darota nawe magai kinya mukirwa nakagendo kori hora hone ciana we ona iso ndi ari kuhara we kira kanyanya ukomia mwana waku akanjaga fio yes Akajaga fio akahingirire kanie akanyuma gitiyo kinya kia muiso nie akanyuma kinya kia muiso gitiyo kia muiso kire gikeheago mundu kaburi ni wake ninira demwo demwo yo nie mam ni ora ni kurenda gutua ni ni jigwete ria mukoragwo munyarirete mam guku na inyu muthi ni mukumenya mam reke thie guo njuke ona ndukarie reke thie guo njuke Ni makumenya nie ndiri kiguku. Ni ati oguo gwika munene harume matari meka. Ndothioke uko. Ni ora raria. Enda ukuje. Gumurifarifo. Omothe tuma no nawe ni kumenya gitiyo giakwa ni wanina.
Guy, onadirauga onagire ya jackpot. Riu ko ora wonika gendo mam. Kana no. Tetariki kai. Ah, mam ni ke ko tuma kiyo. Mondo dadia ga ga ko ba. Kai. No ni ko. Kama kanima ko ma corona. Uwe wako wanga wira wako ruto buga tida soroli. Nduka make kuna nano iwithira mam. Wadi tura. Ndiki nyumu tura keep distance. Leo natokele nyumba yemwe na netu sanitize tena tugeza bara tugashejia guoto mahajari. Teu mamre, ugo akelinga likie, ndukireke na ive tokolike. Jisufwe dia dia nyina gateke koko. Aliganere, none wa modure temeroni yo jaka yake kimurika jera thimya kihorwo. Jaka e Ya mesia de chata, ona ike di kanione fume.